Haya, nina fumbo. Nyanyangu ni mgonjwa na kuna mti moja tu katikati ya bahari yenye inaweza mponya. Hiyo mti ina matunda ambayo akila anaweza pona. Na katika hiyo bahari mna wanyama hatari wale wa bahari. Kuna papa, kuna mamba, kuna kiboko pale. Aina yote ya wanyama wa bahari wale wabaya, wale wanaweza fanyia mtu mambo mabaya na kuwala. Naam. Sasa na nataka kupata hiyo matunda, na katika ile mti kuna tumbili moja. Sasa nitafanyaje ili nipate hiyo matunda, na nyanya yangu anahitaji sana. Asipoila atakufa au ataipa dunia kisogo. Jamani, nina huzuni na majojo. Sasa nitafanyaje ili nipate hilo matunda? Nipeni jibu.